I saw yesterday so many people that are very concerned. Others that are concerned for nothing. Others that are genuine. Others, they don't know what's going on. But I want to make it clearly that, yes, I'm in the court. I've been there from 2015. It's a very long process. So many people that are charging, oh, you know, this guy is not going to be in the ballot. Oh, no, this guy, oh, this certificate is dead at this date, and it is not free. I want to tell you guys, don't bother about this case. Let this case proceed until we finished. If you're going to finish next year, if you're going to finish after next year, you're going to finish whatever time you're going to finish. It's not your problem, it's not your concern. But what I can advise some people, I saw so many people. There's something else, oh, you know us, we have papers, hey, blah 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 blah, we have degrees. But I want to tell you guys, and I'm not bragging. My IQ is enough. Where I've come from and where I'm going and where I am, my brother, it will take others with a degree and some masters. It can even take you guys for 300 years. So don't bother about me. You just bother about yourself. Ask yourself the way you're going to progress. Ask yourself your personal questions. But this problem, it's not capsulate. Problem, it's not community problem. This is my problem as SUDI. So relax. I hear some people saying that SUDI is not going to be in ballot next year. Blah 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 blah. I want to assure you, and I want to tell you, I will be in ballot. I will prove you guys wrong. Even this case is not even halfway. It is now government side. I have my say, I have my side, and we'll proceed. So, what walale? Some people that are talking like this world is going to be end. No. Yeah, I'm there. I'm very happy. Because you guys, so many people, they don't know where I've come from. I've done a lot. I've done too much, according to me. And I thank God. So nyinyi wengine mjipange, mwaje tupanganga hapa. Mjipange hapa. Nimeona watu wengi wanaangaika sana. Wanajipatia shughuli nyingine yao. Hii mambo ya kotini bwana, mwachie koti ifanye kazi yake. Msisahau kotini iko na process yake. Penye wako ama penye kesi imefika ni upande ya serikali. Bado hiyo kesi iko na muda mrefu sana. Kwa sababu upande yangu haijaanza, ni upande wa serikali. Alafu naona watu wengi mabusy bodies wengi wanajitisha ati wakongo wako na madegree. Sijui SUDI ya kwenda shule, sijui SUDI certificate, sijui nasema nini. My friend, ujitetee kwanza, jipange. Kaa chini na ujiulize maswali, hii makaratasi niko nayo inanisaidia kwa gani? Hiyo ndio muhimu. Watoto wanakula, watoto wanaenda shule, ama hata wewe mwenyewe unasafaa nguo mzuri. Wacha hii maneno mengine yote ni sarakazi. Alafu kwa wale wanasema ati unajua ita SUDI sasa next time atakuwa kwa ballot. Hii kesi ilianza, my friend, before 2017. Na it's not a requirement. And I'm not saying that because ninajitetea, lakini
ni kwa sababu watu wengi wanaongojanga, ni kama hivi watu wanaongoja mikono ya fisi yanguke ili wapate nafasi. Watu wajipange. Hata watu wengi wako na Kiingereza mingi. Tulikuwa na wao ile bunge iliyopita. Uliza. Mimi nimekuwa na mangapi kwa kazi zangu? Na wengi maprofesa wamekuwa na mangapi? Haijalishi, zingine hiyo mnakuwa na watu wengine na zingine wanajipanga kazi ngumu. Yenye haina maana yote. Unaanza kuuliza maswali. Kwa naona hata mwingine jana anaandika hata sijui certificate ilikuwa mwaka hiyo ingine, mwaka ingine. Sitaki hata kutaja jina yake kwa sababu he's a useless fellow. Yaani ni mtu nadhani hata bibi yake anajiulizanga mbona alipatana na mtu kama huyu. So mrelax. Mrelax. That one is not an issue. And if it is an issue, it is my issue. It's not your issue. It's not capsulate issue. So watu relax. Tulizeni pole bwana.